Sifu ati wa lafu ati ndio unaangalia hivi. Huko heaven ni kumoto. Ya wenye wanaendanga huko akirudi aongeangi. Huko ni kumoto. Tena wanakuanga wamefiat. Unajua? Unasikia kifo hivi. Eh? Ati alafu unangoja. Yo place ni unajua shida ni nini? Unaweza kuwa ulienda pande ya hell au kwenda pande ya nini? Ukoona venye ni kumoto. Sawa brave wacha wini. Ukoenda heaven ukaenda hell. Umeenda sehemu za hell. Bana, bado pale hell kwenye kumoto. Alafu Mwenyezi Mungu anakuambia kuwa na imani. Imani ni nini? Ndiyo ni kwambi yo place ni moto. Si place poa. Asa ikiwa jiko ya kuchoma nyama venye na kwae mewaka hivi alafu nasikia huko. Ni karibu ka dunia kazima kanawaka. Unafikiri moto inatoka huko ni moto ya inagani?